matiganete atu nigwenda ni kahinda gatari kuraihu nigu connect na andu angi me mwena uria wa Eldoret aria magukorwo magituthomithia kana magituruta uhoro wa kuiga muthithu marameta instilling saving culture in the community umashe niwo maundu maria tugukorwo tukirutwo muthenya wa umuthi na gwenda tutanaikara muno tutanacererwo muno tondu na thaithiete fiu guconnect na andu acio me mwena uria wa Eldoret tukiigue maundu maria matuharĩrĩirie uhoro wa kuiga muthithu. Karibuni sana gwĩciria mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa The Radio, gwĩciria nĩ ũrona mwena ũrĩa ũngĩ wakwa wa studio kwĩna andũ me hau na nĩ njũĩ nĩ meharĩrĩirie wega, nĩ meharĩrĩirie biũ gũkũruta maũndũ megiĩ kũiga mũthithũ, ũrĩa tũngĩhota kũiga mũthithũ. Karibuni sana. Let me mute. Costas, unmute. Take over. Asante sana Lydia, asante sana kwa studio. Jioni ya leo ni wakati ambapo tuko tayari kudiscuss na karibuni sana wasikilizaji wetu, wewe ambao unatupata kupitia Facebook, wewe ambao unatupata kupitia YouTube, wewe ambao unatupata kupitia The Radio kwa app ama hata kwa website. Ni wakati njema ambapo tumeamua tunaenda kudiscuss kuhusu instilling savings culture. Na hapa kwa studio niko na wenzangu na tutajitambulisha tu kisha tutaendelea. Tukianzia upande huo. Habari yako msikilizaji, ndakugeithia muno uri okuria uri, nie njitagwo Muthuraga Kobia na umuthe tutumirwo guku nigetha tuke twarie uhoro wa kuiga muthithu na ndiramenya wi hau ututhikiriirie no gukorwo ugituona na ugithikiriria uria wothe turaiga kugu tuku request wethe karamu na karatathi kabuku handu nigetha maundu maria tukwaririo muthe na jambaisi tukue tuko chonjo. So ushike karamu na karatasi ili kutoka hapo tukue tunaingia kwa darasa kidogo tujifunze mambo ya adabu ya kusave. Asanteni sana. Yes, tuko pia na mwenzengu hapa. Nafikiri uko salama mahali popote unatusikiza msikilizaji wa The Radio. Majina ni Philip Mweu. Leo tutaongea kuhusu masuala ya kuweka akiba na inajua kwa njia moja au nyingine utaweza kufaidika kwa pamoja nasi. Asanti. Thank you muthikiriria wa The Radio. Itanira hamwe tugithoma wigie besa kana wigie kuiga muthithu. Koguo ugikorwo wi hau nyitanira na ithuĩ nĩgetha tumenye kuiga muthithu tungĩhota kuiga muthithu atĩa. Asanteni sana. Nami naitwa Wanyama Makarios na tutaendelea. Saving cultures. Mbona to save? Why should we save? Yeah. Mudhuri, unaona to save. Mbona to save? Okay, mimi ni mawili pengine ambao pengine ningetaka kuongelea. Yes. Mtu ana save sababu kuna kesho. Hatuwezi kuwa tunatafuta ile tunasemanga ni from heart to mouth. Unatarajia kuishi kesho. So mwenye ana save
anasafe kwa sababu pia akona hope ya kwamba kesho ataiona. Hiyo tu ndio nimeanza nayo, lakini pia tukisema kwamba huyu mtu anasafe kwa sababu pia akona kesho. Unaweza kuwa hata kesho hauna matumaini yake sana, lakini bado uko na your dependence. Kuna watu wana depend pia na wewe. Na hao watu wana depend na wewe bado. Kesho wewe ukienda kesho yenye unakataa kujipaga juu yake, wao watazidi kuendelea kukaa. So wewe ndio unaendanga kwa sababu gari yako imefika yako ya kukuenda, lakini sasa umeacha dependence wako aje. Hiyo ndio maana yenye kwangu mimi kama mudhuri ningeona iko na maana sana ya kusave. Yeah. Yeah. Mi kwangu naweza sema saving, mtu anaweza save sababu mimi naweza sema ni tatu. Sababu tatu. Sababu ya kwanza hujui kesho. Kesho iko vipi? Inaweza kuwa unaweza pata emergency. Kwa hivyo the future tunasema ni uncertain, hujui kesho ni nini inaweza kufanyikia, hivyo unaweza save juu ya kesho. Yaani weke hiyo pesa ama kenye utaweka, at least kitu kikufanyikia hiyo siku yenye hujui, unaweza tumia hiyo saving yako ikusimamie. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, naweza sema unaweka ama unaweka hiyo saving ukiwa na lengo ya kupurchase ama kununua kitu fulani. Investment, that is. Si investment, purchase of something. Labda tuseme nataka kununua kitu kama nini? Kama TV. Anje TV sio investment. Unaweza kuwa uko na lengo ya kununua hiyo TV. Kwa hivyo utasave ukijua mimi nataka ni save ninunue hiyo kitu. Kwa hivyo unaweza save ukitaka kupurchase kitu. Hiyo ni ya pili. Na ya tatu naweza sema unaweza save ukitaka, yani tunasema building of wealth. Yani unataka ni utajiri. Unatafuta utajiri. Una accumulate wewe utajiri unatafuta. Ni I think basic hizo tatu. Moja una save juu ya emergency. Ya pili tunasema una save juu unataka kupurchase. Na ya tatu nasema ni accumulation of wealth ama building of wealth. Sawa. Na mimi nafikiri kwa na save kusave na thing ni mara mbili. Before you save lazima ukuwe na zile zinaitwa goals. Unaweza kuwa either na short term goals ama long term goals. Nitaangalia hasa sana sana ile ya kusave, kwa sababu ya kupurchase kitu ambayo si investment, I think ni short term goal. After you get what you wanted to purchase, I think that is over. But for long term investment, you save because you want to create wealth. Or you want to secure a future, the future maybe of your children, something like that. Yeah, that's my thinking. Wow. Mimi ninapofikiria kuhusu saving culture, jambo la kwanza ambalo huwa linanikujia kwa fikra ni ya kwamba hatuko hapa permanent. Na tukisema kuhusu permanent, namaanisha mahali popote ambapo upo. Hiyo ni kazi ile hali ambayo unapitia sio permanent. Na mara nyingi huwa hatujui ni wakati gani jambo litakuja kuisha. Kwa sababu unaweza kuwa uko mahali na jambo kama gani? Tuseme kwa mfano. Kwa mfano uko kazini na wewe unajipanga ya kwamba nitakuwa kwa hii kazi kwa miaka 10, miaka 15. Okay. Na pengine vile kunaenda, huenda hiyo kazi ambayo uko ndani hautamaliza miaka 5. Sure. So utaweza kuwa uko unajipanga kukaa pale. So you mean you are supposed to be cautious that one day unaweza rusi hiyo job. Yeah. lakini sio cautious ya kuwa na uoga. Yeah. Ni cautious tu ya kujipanga tu kimaisha. Yeah. Okay. Yaani jambo lolote linaweza fanyika wakati wowote. So wakati una save kwa sababu unajaribu ku maintain ile hali ambayo uko. So hiyo ndio jambo lenye miwa ninani kujia wakati nafikiria kuhusu saving culture. So ninaweza sema tuna save ili tusiwe mzigo siku za baadaye. Kabisa. Okay, good. Lakini pia kuna swali yenye ningejiuliza hata mimi kama mudhuri. Sahi mimi niko na watoto. Yeah. Niko na bibi yangu ambaye nampenda sana.
Sasa nitakuja nijiulize. Ni mimi nafaa kusave? Ama hata wao wanafaa? Ni nani hasa mwenye anafaa kusave? Unajua sasa watoto watasema at least baba yangu wako tu pale atasave kwa niaba ya kwa niaba yangu. Who ni nani ambaye anafaa kusave? Nafikiria tukisema saving culture, nafikiria hiyo ni kitu ambayo kila mmoja wetu anafaa kufunzwa kwa sababu ni culture. Inafaa ikuwe ni culture. Na kama kwa mfano vile umesema wewe ni mzazi, nafikiria hiyo culture ni wewe unastahili kuonyesha wale watoto wako. Useme ati mpaka mtoto afike 18 ndio aanze kusave. Hata ile pocket money ambayo unampatia, anaweza bakisha, anaweza chukua kama umempatia 500 kwa term, anaweza weka 50 bob aseme hii nitatumia next term. So hiyo culture inafaa kila mmoja wetu afunzwe, awe nayo saving culture from the word go. Yeah, okay. Kwa hivyo mimi unataka kusema ni kama mimi nikifikiria hii saving culture inafaa kupokezanwa. Yaani kutoka kikoi kama ile kikitia harare. Unajua kama wewe ni mzazi, unajua sasa hiyo ni kizazi yako Unafaa kama wewe unawasibia hata wewe unafaa kuwaonyesha namna ama jinsi ya kusave. Ya kusave kabisa. Ndio na yeye akipata mtoto sasa atakuwa mjukuu wako Na yeye atamfuza jinsi ya kusave. Okay, most of the time kabla fitonge, most of the time hata wakati pengine unatuona sana sana a lot of family men there in the roads, there in the streets, they say I'm looking for money for my kids. In fact, hata ladies wenye wako huko wengine maybe ni single mothers ama wengine wanasema mimi ni watoto natafutia. So kuna wakati sasa mtoto akikuwa nyumbani yeye anafikirianga mimi kuna mtu ananitafutia. Kuna my friend alisemanga mama ako pale anipee chakula naye baba ako pale anitafutie nguo za kuvaa. Kwa hivyo mimi niko sawa. Kwa hivyo ni kumaanisha hapa wakati tunaongea instilling vile nini yetu inasema instilling saving culture. Yeah. Inafai kuwe kama vile unaona kama zile rituals zenye tunafanyanga. Mtoto anazaliwa anakuja sijui ana watu wanaanza ku norms hiyo watu wanakuja tu kuimbia then guys kitu kingine then baadaye anakuja mpaka anatahi enyewe sahi utapata kulingana na mtu asipotahiri kuna anashikwa afrekwa huko kwa market na anapandishwa kwa mkokoteni kwa sababu ni kitu ya lazima. Ameenda against the norms. Yeah, ameenda against the norms. So hii mambo ya saving culture inafaa isikue ati ni kusema hata pia hata kama watu wao pia si watoto wafanye ngine to save maybe ni hata kama uko na watoto unajua kuna watu pia hawana watoto na bado wanatafutanga. So hawezi wakakuja waseme ati ni watoto. So tukiondoa hii mambo ya ati ni watoto tunatafutia ati hii kacha iko na wenyewe ati wale wenye wako pale ndio wana alafu pia kuna klasi nyingine ya watu. Unajua kuna mtu anasemanga save ati kwa sababu mtu anasema sababu mimi naonekana niko na mambo mingi baadaye na mtu mwingine pale yaani huyo mtu hata hajalishi na chochote. So ni vizuri hii wakati siri the culture adhi that you should do. Okay, hapo pia wanasema kabisa ndiki so you inafaa kwa kwa kitu mzee kupitia na pili mfano kwa asubuhi lakini kitu mzee zoea hata mtoto anafika mahali anakuja anazoea. So saving culture at where you can't enforce among through a law. I think you can just impart it at create a culture watu wataanza ku save without difficulties. I think sometimes we face difficulties because we think how we tend to enforce it. I think somebody told me ambita just a small action each day will make a difference. For example, let me use the things about, let me talk about salvation. Unasikia mtu anasema but then nilikuwa nimeokoka kitabu lakini ajibe na aliacha kuna kitu anatamanga
lakini ukimuuliza ukimuuliza alitoka kwa gogo waje hadi hiyo step anatoka but amekuja kurealize later ameanguka gap ni kubwa sana kwa hiyo ni kitu kidogo amefanya akiondo akiondoka huko anafanya vice versa kama ni kusave na save kadogo kadogo with time utakuja kuona ume make a very big difference financially yeah good nikiongeza niruhusu niongeze hapo niseme nasema mambo ya saving lakini ukiongea mambo ya saving ni kitu ikiwa rahisi sana kuongea lakini kutenda hiyo kitu ni gumu sana ni watu wengi wanasema mimi itakuwa nikisave 100 kwa sababu December imefika anasema resolution ya 2020 nitakuwa nimesave hii pesa na anaanza akuanza anaanza vizuri lakini inafika mahali ana skip unaanza kupostpone una postpone akisha nitaweka hiyo 100 kama Amelia kama Amelia nitaweka hiyo 100 anapata at the end alikuwa ameweka kama Amelia ni kupuuza kidogo ameweka alikuwa na target lakini at the end mahali alikuwa ameweka hata hajafika hata nusu kwa hivyo hiyo tena saving inataka discipline lazima ukue discipline kuna easy way ya kusave nafikiri tutaingia kwa hiyo kwa muda sio kwa mrefu tutaingia kwa hiyo msikilizaji wetu mahali popote ambapo unatupata unaweza tutumia comment yako pale kwa Facebook kama kwa WhatsApp pale ambapo unatusikizia tuambie saving culture wewe unaiona vipi na kama una save pia unaweza tuambia una save aje na kwako ni changamoto ama ni jambo ambalo unaifanya kwa urahisi yeah tunapoendelea sasa nafikiri tunaweza ingia sasa kwa hiyo sehemu ambayo mwenzetu amegusia na tuzungumze ni how easier yeah ni vipi tunaweza menyana na hii maneno ya instilling the saving culture mimi kuna kitu moja nataka kusema kabla pengine ndugu yangu Kelly aongee kuna kitu mimi najua kama ni kusave mostly we deal with maybe money pesa yenye unapata kuna njia mingi za kupata pesa unaweza pewa unaweza fanya hiyo mambo mengine lakini kama ni kuinstill mimi najua naweza sema kusave ni kitu ngumu na pia ni kitu rahisi itategemea na venye wewe mwenyewe unaichukulia alafu kuna kitu nitango priorities kama unaweza prioritize saving then that means utaiona ikiwa easier. Alafu pia kuna mtu mmoja kuna one of my mentor anaitwa Tudor Bismarck wa kutoka Zimbabwe. Tudor Bismarck. Anakuanga mwekezaji, anakuanga mhubiri, anakuanga speaker, public speaker. Kuna kitu anasemanga? Kuna ni levels of revenue. Anasemanga moja ni maybe ambao wanapataga pesa in form of cash kama cash was yeah good hiyo liquid kama, cash unajua mtu ameajiriwa cash revenue ndio hiyo mtu anapata pesa yake either daily ama weekly yeah sasa mtu kama huyo anaweza kuwa na ugumu sana wa kusave kwa sababu anapoa pesa yake alafu pia yeye haikati unajua kuna pesa kuna mtu mwingine pia anaweza kuja na akate pesa yake yani kama pengine ulikuwa unapata 200 ishaondolewa umeambiwa umewekewa unajua hiyo ni more easier kwa sababu bomba unataka kuna 200 lazima kuna huyu mwingine mwenye umempea yake ajitolea mwenyewe anapata kwa sababu hii kitu ni liquid. Liquid ina flow na inaweza ikatoka any time. Na I think government ilikuja kuwagawa kidogo safe sana. Ndio maana ikaona watu wana retire. Yes, umekuwa kwa public service for so long na una retire na huna kitu. Ikaona ikakuja na implementation ikaleta pension. Good. Yeah. Kama pension. Inakuforce to save your retirement. I think the discipline. Sure. Wanataka kuinstill that discipline, alafu ikuwe kitu kaa ni mandatory. Lakini sasa hata kama iko hivyo, so mtu mwenye ako chini sana
ni huyu mtu mwenye anapata, unajua saa hii kuna mtu mwenye unaweza hesabia pengine akashwa mtu kashwa analipa shilingi tuseme kwa mfano 400 kwa siku, 400 per day. Unajua 400 per day hii pesa unaweza itumia na ukope ingine kwa tara, kwa nini daily. Lakini kuna mtu mwingine anaweza pia ipanga mpaka akishange amesave hiyo 400, itategemea na zile priorities zenye amepea kipaumbele mambo ya saving culture. Na kwa mfano kama huyu mtu wa 400k ukimhesabia pesa yake yote yenye amepata the whole of that month, ukimultiply by maybe 25, tuseme 25 days zenye amefanya kazi, hiyo unapata ako na 10k. Already 10k imeingia tu pale. Lakini ukimwambia ati ulipata 10k that month, yeye atakwambia pana. Atakataa. Wewe atakataa, atasema wewe achana na mimi. Na kwa sababu hajashika mara moja. Hii pesa imekuanga ikienda kwa sababu ni liquid. Ni level of revenue. Lakini sasa kama kwa siku anaweza pata binu. Yeye mwenyewe ajipangie binu kiasi ya kwamba kwa hii 400 yenye napata at least nitakuwa narusha ka 50 bob. Okay, ama kaka kitu kidogo ongezea kitu tu hapo kabla ongeze, ningependa tusome hiyo comment. Oh, MC Harmony Kaira unasema tuwe meta boyne na nitoke na nito ndo abadi nabe gutubikireria. MC Harmony ajiraga na wako uri akodogo etago Mugunga. Hapo ndira hetia. Mugunga Eric Abu. Mugunga ya goda te Abu County. Kwa nyeri ya Abu County. You can only save if you earn a lot of money, which is not the case. There are some people who earn 10k and some others earn 100k, but unapata wa 10k and I save 100k, I save. Kwa hiyo kuna mtu alisema ile nafaa kukusaidia ku save. Sasa ukipewa salary yako, save ni wache ikue. Unazanga hii pesa nimepewa salary, kuna rent unasema niko bursary. Kuna school fee unasema ni bursary. Ujaeka chakula? Ana chakula bado kwa mtu wako. Then niko, unataka kuindikiwa lazima uanze na basic. Uwezi, kitu ya kwanza kulingana na saving, uwezi save kama hujakula. Kwanza unaanza ukipewa tu, ukipata your income. Sumeiekea hapo. Kitu ya kwanza ni basic. Then food, clothing, house. After hapo hapo hata simu, unajua hata simu nilisikia ati ni basic bado. Huwezi kaa bila simu. Lakini yes, ni basic lakini kuna mahali inafika. Hiyo ni airtime. Inakuwa luxury. Yes, simu si unaweza kuwa na ile ya button. Si lazima ukoe ni ya kuguza. Unaweza kuwa na 1000 lakini kuna simu hata ya 1000. Hapo unafanya reverse call. Unaona kila wakati ni kufanyia reverse. Okay, nakubaliana na wewe. Lakini ukisema after kumaliza expenses zote ati ndio uta save, utajipata bado pesa itoshe. What if kabla uongee mtu wa Kiambu, kabla uongee, what if hii mambo ya saving uifanye ni one of your basic. Exactly. Sasa hapo unaweza kuwa iko sawa. Ikue wewe mwenyewe unajua jua iwake ama mvua inyeshe. Mimi lazima nita save either au. Ni baki nini? Sasa nitapagianga mahesabu yangu nani. Na hapo umetaja vitu mingi lakini hujataja taidi. Kwani wewe si machache? Inategemea imani yako ni gani. Kuna mwenye anaweza sema taidi yake apeleke mahali kingine. Oh, lakini bado iko pale. Ama mwingine aseme hii taidi nitashikanisha na rent. Iko pale. Sasa kwa rent. Nafikiri wakati tunajaribu ku save, inafaa tuangalie pia saving pia inafaa iwe ni mojawapo ya zile mambo ambayo ni basic ama ni compulsory. Hiyo itakusaidia. Kwa sababu wakati unaangalia maisha ya mtu ambaye ana save, huyo ni mtu ambaye hatarudi nyuma. Watu wawili ambao wanapata pesa ambayo inatoshana. Kama kwa mfano tuko na wewe, sisi wote tunapata 10,000 na mimi kila mwezi ninaweka 1,000 na wewe zako hakuna hata mmoja unaweka. Baada ya miaka kama miwili hatutakuwa mahali pamoja. Kwa hivyo kuna vile savings ni kitu ambayo inastahili lazima na kuapata, lakini unajilazimisha ku save.
ili maisha yako iweze kusonga. Ukisema tu utashughulikia tu chakula na mavazi na nyumba, hautakuwa ukisonga. Hakuna kuendelea. Mshahara wako ni kuzunguka tu pale utakuwa unazunguka. Hivi kulingana na venye anasema, mimi naona ni sawa. Lakini inafaa, I think, kwa saving ama kwa ile income unapata, lazima utakuwa na budget. Hapo ndio budget inaingia. Yeah. Juu huwezi kusave kama huna budget. Exactly. Lazima ujue mimi napata my income is 20,000 or 15,000. This is the amount nitatumia kama nyumba, kama chakula . Then hii ndio amount yenye nitasave. Eh, lakini lazima ukue na save. Una save kwa nini? I think reason bado, okay, nina kumotivate bado. Okay, kitu moja pia ningeongezea hapo. Hata kama okay, budget ni kitu ya maana sana kwa mtu mwenye anapata pesa. Budget ni kitu ya maana, lakini kuna na challenge moja kubwa sana. challenge moja kubwa ambayo inakuanga, yeah. Unaona wakati umepata pesa, pesa imekuja, lakini imepata hauna budget. Hauna any project, hauna any, ati wakati sasa hiyo pesa inakuja, itaenda pale hii, na ingine itaenda pale, na ingine itaenda pale. Sometimes, kama hauna hiyo kitu inaitwa budget, wakati wote ambapo umepata pesa, you'll find ya kwamba hii pesa yako, ndio ilisemwa kwa Bible. Ati inameaga mabawa, na inakutoka inaenda. Kwa sababu, pesa inakuanga, wengine wanaita fraud squeeze, wengine wanaita ni liquid, kwa sababu ni kitu yenye inatoka kwako, inaenda. Ile kitu sasa pesa inafaa kukua, pesa ni liver, it flows, it is a liquid, ni kitu liquid. Inafaa, ikitoka kwako, kwa sababu ni kupitia imepitia kwako hiyo mwisho wa mwezi, iache kama imekufanyia kakitu. Hata kama ni kusave, ama ni kuwekeza mahali, ama ni kulipia mtoto shule, pesa itakuwa tu inapita. Utaenda tu uweke kwa bank, pesa iende kwa shule, lakini wewe ubaki na mtoto amesoma. Hiyo kitu mtoto amebaki akisoma hiyo kisomo ya mtoto, dhu kuna watu wengine walisema nilipeleka ng'ombe kwa shule. Niliuza ng'ombe nikapeleka wengine. Hiyo ndio kitu yenye imekuachia. Unaona? So pesa ni kitu ina flow. Na kama haitapata ukua na already a project kwenye hiyo pesa itaenda, pesa hakuna kitu inaweza ikakufanyia. So kitu hiyo ya budget, I support it fully. Lakini pia, ni vizuri pia kujua, shida moja ya pesa yenye inakuja, kama kwa budget yako huja inikurudi yo mambo ya saving, hauta save. Seriously. Na kwa hivyo, ile kitu tulikuwa tunataka kupurchase, ama ile wezi tulikuwa tunataka kuakimurate, tutakuwa bado, hatujaya kipurate. Kwa hivyo kwa hivyo, forward nini kidogo, kwa hivyo nafikiri budget, ama the components of budget, inafaa kuwa bado na saving kama one of the components. Hapo ndani ili, upate kuitimiza. Secondly, on budget, bado budget itakusaidia, it will act as a tool of financial control to enable you to control your expenses. Kwa sababu in most of the cases, expenses unapatanga they are more than the income. Ama than the revenue that. Simon wa Modoni, tunakutambua sana. Asante sana kwa kututegea hapo. Unasema show iko top. Thank you. Kabisa. Asante sana. Nafikiria kuhusu mtu tuseme kama kwa mfano single mother, ama tutumie tu mtu yoyote pale. Hapana, wacha tutumie hiyo single mother yenye umesema. Kwani namchomea? Nimechukua mfano ya huyu single mother ambaye anafanya kazi kwa pengine ni anauza mboga pale kwenye kibanda. Na pesa yake kwa mfano si pesa ambayo utasema ya kwamba inaingia kwa mwezi kiwango fulani ama kitu fulani. Inategemea na vile siku imeenda. Na huyu ni mtu ambaye ako na watoto na pia ako na ndoto zake kwa maisha ambazo anatarajia kufanikiwa. Pengine anasema atanunua shamba, ajenge, kitu kama hiyo. So mtu kama huyu ili aweze kuanza kusave. Najua kuna changamoto ambazo atakumbana nazo, lakini hili aweze kushinda hizi changamoto, anaweza fanya aje ama anaweza fanya vipi? Yeah, pengine tu ushauri ama njia ambayo anaweza mudhuri aanze ama tuanze na mtu wa Kiabu. Tunaweza anza na ndugu wetu. Sawa. Okay. Ah, sawa sana. Nafikiri umetumia single mother.
nafikiri kila kitu ya maana. Single mother ni mfano tu, lakini mfano yote sasa mtu wote akomesha ako tuseme mtu anauza boga. Kimya tu ni mtu wa chini. Yaani na pesa yake umesema aina uniformity zinakuja mara zingi. Ili kitu anaweza msaidia lazima asset minimum. Unajua atakusaidia na nini? Unaweza leo unaweza pata leo ameenda flat. Unaona jaja safe. But inafaa kuwa na ile tunazaita mitigation. Mitigation ile ambayo kama leo haku save, kama kesho itakuwa sawa, anafaa ku recover hiyo pesa. Anafaa kama anafaa ku save 50 per day, acha kesho asave 100 kama siku imeenda poa. Kwa sababu akianza kujipex usi hata leo biashara inakuwa mbaya, kesho imekuwa mbaya sorry. Utapata huyo mwaka ikienda kuisha miezi 10 ameenda flat sana. Unielewa amekuwa chini zaidi lakini wakati ameenda okay wakati ameanza anaanza kuanda compensate wakati yake save hiyo kitu at least namsukuma mbele anakuwa na passion ndio anajua ni kitu possible finally I think about on attitude lazima akwe ni attitude no matter what lazima ni save yeah okay kwa ufupi tu okay mimi ningesema hivi hakuna mtu ambaye hayuko ready book save na sio lazima okay sio lazima akue ana save pesa inatoshana kila siku ama kila mwezi lakini pia ujue kuna watu ambao wanapatanga pesa zao weekly wengine ni one daily wengine ni one monthly mtu ambaye ako wengine ni regular na wengine ni regular lakini hakuna mwenye tunaweza sema ati hapati so hakuna mtu anapatangi pesa hakuna. So sasa vile tunaweza fanya unaona kama huyu mama mboga ama mwana kibanda mwenye anauza pesa yake inakujanga daily. In fact ni vizuri pia kujua hao watu vile society imewadunisha hata wao walijidunisha. Wakona ni kwamba hawawezi pata pesa ya kutosha ya kununua shamba. Ama aweze kuongeza hiyo biashara, hiyo mboga zake aweze kuiongezea. Yeah. Mimi ningesema jiabiri kwa ufupi, ya kwanza anaweza jiwekea percentage. Percentage. Ya sales zake za hiyo siku. Unajua hakuna biashara yenye hainanga mahesabu yake. Yeah. Unaona anaweza kuwa pate, amepata sales. Wewe anajua ameendea boga kwa ile soko ingine. Ngekopa kunauza kwa boga. Hapana, asingekopa. Ah, ni marigiti. Aende marigiti. Akuje na boga zake ama matunda yake. Then atajua hii boga zangu zimeingia na kiasi fulani cha pesa. Yeah, yeah. Alafu baadaye akiuza ajue yenyewe hii nilinunua 5 bob. Sasa nimeuza 10 bob. So hapo kuna 5. Niko na ngapi? Zilikuwa 20. 20 kumaanisha hapo nimepata so moja. Unaona vitu kama hizo. Sasa yeye atakuwa na rough estimate ya percentage ya sales zenye amefanya, percentage fulani atajua hii ndio profit. Yeah. So wakati amefanya hiyo hesabu anaweza kuja tu na awekeze kwa kitu either daily. Unajua siku hizi kunakuwa na merry-go-rounds. Kunakuwa na machama za gubato. Anaweza anafanya kagubato kidogo akiwekaga ile 100 kwa siku ujue kwa mwezi atakuwa ameweka 3000. Yeah. Hiyo 3000 ujue anaweza either aende ya withdraw kwa sababu pia anajua watu pesa yake anaweza kuwa na withdraw hata kwa banka hata mahali pengine ama pia anaweza pia pewa hata boostiwa na kaloan fulani apewe kaloan akuje aongezee kwa biashara ya na sasa biashara yake imeanza kupanuka reji yake ya interest hiyo bracket yake ya profit imeanza kupanuka so ni kumaanisha bado ile kitu yenye alikuwa anataka anatamani hapo bereni ataipata finally ataipata yeah. Nikienda kwa sema kama mtu wa chini hakuna mtu niseme niongeze kama mdhuri hakuna mtu hawezi kusave na huwa kuna pesa haiwezi save kwa saa hii tukiangalia kama saa hii si ati tunapigia watu wengine debe ndio kama bank kama ya kitambo mimi sio mzee sana kitambo kuna ile minimum deposit yenye ilikuwa sasa hii kuna minimum deposit hata ya 50 shillings kwa hivyo huwezi sema ati pesa yangu ni kidogo huwezi save borake ukue na ile moyo ama attitude ya kusave kitu ya pili huyo mama anafaa kujua ana save anataka kufanyia nini hiyo pesa yake. Yule mama anaweza fungua deposit account. Inaweza kuwa fixed ama ikuwe anaweza toa pesa yake. Lakini ile muhimu ile mzuri zaidi ile deposit, ile fixed, yeah. Juu pesa ama sivi iko na temptation, eh. Kuna watu wengine wanaweka kwa nyumba, eh. Wanaita ni home bank.
lakini unapata huyo mtu ile katumu ni karimu kanaenda au karimu karimu anasema hata pereka lakini atapata temptation ai leo siwezi kuna mtu mwingine anaona ameweka kwa chupa anaimba na yule yama na sikuli anatafuta shota na aenda poa please alafu hii pesa ya saving hii pesa ya saving inaweza tumika kwa jambo lingine ama inaweza peleka mtoto hospitali ya saving tulisema kulingana na mimi hiyo ni kulingana na mimi tulisema unaweza saving yako inaweza kuwa emergency. Ni emergency unaweza kuwa huyo mtoto yes amepata na joto si ndio unampeleka kwa hospitali like, una pesa ifanye kazi kama insurance mimi nafikiri under savings na think kuna kitu inaweza itwa kwa sababu kuna mtu alikuwa anaangalia financial discipline alikuwa anasema kwa kitabu chake alikuwa anasema ati badala tutumie pesa ya saving ni kudili na emergency under the saving tunafaa kuwa na kitu tunaweza kaita emergency fund yeah in case mambo kama hospital ama kitu kingine unajua unajua hata NHF ni kama tu emergency fund in one way ni kama tu una save ni venye sasa hapa pesa yake ni hospitali umenielewa chukua kama unatoanga 500 per month kwa hiyo bado nafikiri badala ya kudili na hiyo saving zote under the same saving unaanza jua kama saving zangu 100% of my saving moja 20% ikuwe ni emergency unajua 20% ndio waweza withdraw in case of problem naona kama muda wetu umeenda sana maybe kwa kumalika tutakatisha tu kwa leo kisha tunaweza endelea wakati mwingine ningeweza kumshauri hivi mimi kulingana na ile mbinu ambayo mimi natumia kuna pesa iko na denominations tuko na shilingi 10 tuko na shilingi 5 tuko na shilingi 20 alafu tunaenda kwa 50 mimi ningemshauri mtu ambaye ako kwa ile maisha ambayo tunasema mapato yake sio regular ni mapato ambayo hawezi kusema inaingia wakati upi unaweza amua useme mimi kila wakati nitakuwa ninashika shilingi 20 ama kila wakati nitakuwa nashika shilingi 10 itakuwa naweka so kwa siku unaweza pata shilingi 10 kama 5 hiyo ni 50 hizo ndio utaweka so wakati wote ambapo unapata shilingi 10 ama kwa mfano kama umesema mimi nitakuwa nina save shilingi 20 so wakati wote ambao unapata shilingi 20 utakuwa unaweka hiyo pesa shilingi 20 na unafikiria ukifanya hivyo unaweza ukawa na ile excitement kwa sababu pia ni kama achievement bado ni kama ni fun kwa sababu unasema nitapata wapi shilingi 20 leo ili niweke so ukiwa na kitu kama hiyo pia inakupea motisha ya kuitafuta na utakuwa unaweka pili kuna siku hizi kuna mambo mengi ambayo yamekuja ambayo yamejaribu kulenga yule mwananchi ambaye ni wa chini. Mm-hmm. Mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida. Wa kawaida siwa hapa katikati. Wa kawaida. Ambapo unaweza kuta kama kwa mfano kama mambo ya shamba. Sema kwa mfano uko na lengo la kununua shamba. Unajua saizi si lazima upate ile pesa yote ati 1,300 ama 1,000 ngapi uende ununue shamba yako. Kuna shirika ambazo zimeleta mikakati ama njia ambazo unaweza kulipa hata kwa siku. Unaweza pata ploti kwa kulipa 100 kwa siku. Unaweza pata ploti kwa kulipa 50 kwa siku. Kuna njia kama hizo ama tuseme jambo lingine ama kitu yoyote kuna ni vizuri pia ku research kujua mambo ya koje the trends. Yeah, mambo ya koje katika ambayo yametuzunguka. Kwa mfano unaweza kuwa unataka kufanya kitu fulani, pengine unataka kwenda shule na unajua tu school fees pengine ni driving school. Na unajua ili niende driving school lazima niwe na shilingi 15,000. Lakini pengine kuna mahali wanalipa kwa siku. Sure. Na utafanya driving na umalize. So nafikiri pia hiyo ni moja wapo ya njia ambayo unaweza ukafikia malengo yako kwa urahisi kwa kupitia tu hali ya siku kwa siku. Pia unaweza kuwa kwa mfano kama uko kwa mambo kama chama. Na hiyo chama kwa mfano mnakutana mara moja kwa mwezi ama ni kwa wiki. Na uenda kukusanya hiyo pesa ili uwe nayo mahali pamoja kwa hiyo siku. Pia uenda pengine hauwezi ukawezeshwa kufanya hivyo. Kuna mbinu ambao unaweza peana hiyo pesa kwa siku. Nafikiri sasa hivi mashirika nyingi zako na namba ya paybill. Mashirika nyingi unaweza lipa pesa kwa siku kupitia simu. Hata till number. Nafikiri hiyo ni njia moja ya kukurahisishia mambo. Unaweza purchase ile TV
ama nini inaitwa hata kunazo ni za kitambo hire purchase unaweka tu pole pole unaweka tu kwa deposit lakini hire purchase nafikiria utalipa pesa zaidi kuliko kuna nyingine unalipa pole pole lakini pesa itakuwa tu ni pesa itakuwa tu ni ile ile nafikiri hiyo ni njia rahisi ya kusave ukitumia hiyo mbinu. Lakini nyingine tuongezee niongezee tu kidogo ya mwisho ya producer wetu anatuambia masaa imeenda sana lakini tumalizie tu maliza tu in short niseme saving inaendanisha ina tunasema it's go hard in hand na investing sahi tunasema sahi tumeingia na wewe kwa kazi tukiwa pamoja mshahara ni moja ama mshahara haiwachani kwa imewachana sio lakini it make a difference in 10 years to come ni how you save and how you are investing kwa hivyo investing ni ya maana hata kama tunasema saving bado ni ya maana juu unaweza save na ukule ile pesa yako mwingine ya save tu kidogo na huyo mtu a invest na hivi kilio ndio mdhuri alikuwa anasema tunaweka pesa saa hii juu ya watoto juu utapata umenunua shamba leo sivyo in 20 years to come wewe utaikulia lakini mtoto wako ataikulia anakuja nauza sio lakini anauza anakunywa pombe moja aje itolea jasho aje itolea hautamfunza lakini kama kanja kama hauja mpe ile kanja unasema kuna kitu inasemwa kwa saa hii mbili kuna mzazi mwenye anaambia mtoto wake wewe enda shule upate kazi upate pesa au sio mzazi mzazi mama mzazi anakuambia wewe enda shule upate pesa upate kazi upate pesa after kupata pesa utafanyia nini nayo utapata kuna mtu yes they are educated wanawaita educated fools yani huyo mtu ako na pesa lakini hajui atafanya nini nayo zile vitu ananunua ni liabilities huyo mtu atanunua gari kubwa ya kunywa mafuta mingi ataishi kwa mansion after hapo huyo mtu hata kuwa after retirement hata kuwa na pesa sawa nafikiri neno la mwisho tu tukienda nimeshukuru sana msikilizaji na mtazamaji wangu kwa sababu ya vile umekopa pamoja nasi na tunatumaini ya kwamba producer wetu atatupea nafasi nyingine tutakuja tutazungumzia kuhusu hii mada ya leo mambo ya kacha tutaona hiyo maneno na Mungu awabariki sana nimefurahi kwa sababu ya kunisikiza. Kwaheri, kwaheri. Nashukuru sana. Tukorai bado. Kwaheri.